Ni aje. Poa sana. Mimi naitwa Kivaya na mimi ni fan wa DJB sana. So nilikuwa nakueleza kwamba hii video ambayo na capture saizi nitatumia DJB na atatumia kwa social platform zake. Uko sawa na hilo? Niko poa kabisa. Shukrani sana. So mwanzo kabisa ningependa kuniambia jina lako, naitwa nani, umetoka wood gani na ile hustle ambayo unafanya ni ipi? Mimi naitwa Katerinah. Mm-hmm. Hood yangu ni Tononoka Mombasa. Mhm. Hustle ambayo nafanya ni mimi ni sewa cyber. Mm-hmm. Na pia mimi ni student. Mm-hmm. Na at the same time nafanya online jobs. Mm-hmm. Shukrani sana Katerinah. So unajua kuna history ya coronavirus COVID-19, si ndio? Ambayo imeaffect biashara nyingi sana za mayouth Kenya. So ningependa kujua biashara yako imekuwa affected aje na ni measures gani umeweka kuweza kusurvive hii time. Honestly, mm-hmm. Job imekuwa affected sana. Mm-hmm. The last few days nilikuwa open, business ilikuwa ina perform poorly sana. Mm-hmm. Na cause una just story ya social distance, kwa biashara kama hii yangu. Mm-hmm. Ni tricky sana. Mm-hmm. To serve customer moja, mm-hmm. For almost 2 hours I make business sense. Mm-hmm. Zile measures nimeweka saizi, kusurvive. Mm-hmm. Nimefocus sana na business online. Alright. As you can see, I'm working from home. Mm-hmm. Job zote za returns kama KRA, levy, NHIF, NSSF, matipad, mm-hmm. na pia e-citizen services. Okay. Nazifanya home, then okay. Na email ya my clients. Za online. Okay. Pia zimenikamia through. Alright. Na ningependa sana kushukuru DJB kwa platform yake ya cafe. Alright. Ambayo imenisaidia sana hii time. Oh wow, sawa. That's amazing sana. That's really powerful, Katerinah. Yeah. I just hope Wakenya wengine na mayouth ambao wako the same business kama yako wameweza kusikia zile measures umeweka na zile improvisement umeweka kwa biashara yako kuweza kukopa hii time yote. So all I'm wishing is hii kitu itaisha very soon na tuweze kurezume back to normal. Yeah, kabisa.